Igotokomanya obuna abamenyi be Kenya rugi ya Kenyambi ase ward ya Bogiakumu ebunge ya Bonchari e county ya Kisi nigo bari ngene kiritya ndeke nena sobo tukubugukira lero nigo basagana na gusamba kinyomba cyo mukagerwo yomo uyo kageire ko mutakiranse omoiseke wekerasi ge komi na kabere Kulengana naba menyewe chinse mecho musacho yo Peter Kenyoru. Niga abeire kako gikirania. Kusika weikirania bikole au vyo bosalia. Na weika konyara koba gako kosereria amagima yaba menyewe chinse mecho. Kwa enekia ayono mo DCC Okisi South Grace Ouma. Monomo OSBD Philip Cheruyot. Na nigo babuli yaba na inchi utabeka lichiko asama bokabo. Chinga kia sereka. Hali ya chakiri obo tuki elio mkageruo yokobe kwa biara. Robati uruwa senchira yobo ime ndoga ndarele korosi wa amo nomulikyo ito. Kolende ayangati ya alia agendarele kukoleka senchira yobo enge. Kijana anatembea tembea hivi. Na anapita pita. Na anatisia watu wengine anasema lazima atana na watu watatu ama waine. Na ako kwa hii. Huyu chama jusi aliamuka akaenda kwa malemu, kwa ndugu yake. Akazika msijana mwenye alikuwa huko, mwanafunzi anasoma Musandu. Na huyu mate alikuwa Matanga. Huyo chama kalepu huyo mtoto. Tukaitwa huko, tukaenda, tukaandika kila kitu, tukatoka. Leo tumekuja kwa sababu ya njia moja tusaidiane. Na ikiwa tunataka kusaidiana hii shida zote ziishi. Hakutakuwa ni mtu moja, hakutakuwa ni chifu peke yake. Itabidi si sote kama hichi kichichi tusaidiane sote mahali penye huu jamaa taonekana aletwe katika mikononi ya polisi tusaidiane nyinyi mnamjua sisi hatumjui jana tulitafuta kote akaingia kwa manyasi lakini nyi si hata hapa nimesikia kuna watu wanapigia simu si ni kweli anawauliza kunaendeleaje Na anaendelea kupeana threat. Mara ataua nani, mara ataua nani. Sasa huyu ni mtu moja. Naona vile nyinyi mko wengi. Mkiamua, si hapa kwenu kuna watu wanajua penye yako. Hajaenda mbali. Kusaidia uchunguzi sasa ndio mnachukua hatua. Nyinyi wenyewe kuchukua sheria mkononi mwenu na mnafanya vitu ambaye hata nyinyi mnachua ni makosa. Kulingana vile nimetupa macho hapa, nimeona iko wase, nimeona iko wakina mama hapa, nimeona iko watoto, vijana. Kama nyinyi wase, munaruhusu manyumba ichomwe, vijana enu wanaona vile munafanya. Alafu watoto hawa wako, bado wanakro, wanasoma nini, wanaona hiyo tapia. Sunaona hiyo tapia kuisha ni ngumu sana.